afya kaunti ya Embu sasa imepewa siku saba kutekeleza na kuweka mipango kabambe katika kudhibiti kuenea kwa corona. Mara si haba kaunti hii imeangaziwa katika taarifa za upeo wa TV 47 huko wakilishi wodi wakimtaka gavana Martin Wambora kuwa katika mstari wa mbele wa kupambana na corona. Mwege William na taarifa zaidi. Kwa mara nyingine swali la vile kaunti ya Embu imejiandaa kukabiliana na janga la corona limeibuka, huku wakilishi wadi wakitoa ilani ya siku saba kwa maafisa husika katika wizara ya afya kutekeleza wajibu wao ipasavyo au sheria kuchukua mkondo wake. Lalama katika kaunti hii zimekuwa si haba hivi majuzi, huku taifa likiendelea kupambana na maradhi ya corona. Tunawapea around 7 or so days sasa tuone kazi. We want to see them kwa ground sana, so wakikosa sasa we will start calling them. Na tukiita mtu, we mambo ikikuwa mabaya, we ataenda kurundishwa na makuti huko, sisi hatutataka kujua. We do not want to see passing a bill, a budget, giving money to address this matter of COVID-19, and then we do not see work happening. Kizungumza baada ya kupitisha bajeti ya ziada, wakilishi wadi walisema kuwa serikali ya gavana Martin Wambora haina kisingizio chochote kile kwa sasa, kwani pesa wanazo na pesa za kutosha katika shughuli nzima ya kupambana na janga la corona. Hatufai kusikia any excuse kutoka kwa mtu yeyote yule kwamba huo mara hakuna supplementary budget, mara hakuna hii, hapana. Kutoka leo kuendelea ndio sasa tunangoja tuone serikali itafanya nini. Tuone itanunua nini kupigana na hii ugonjwa. Lakini sio kwa maanisha ati hapo mbeleni hawangeweza kununua vifaa ama zile detergents ama sanitizers zile zinatakikana, manake wako na hiyo uwezo. Wakilishi wadi hao pia walimtaka gavana wa kaunti ya Embu kuwa katika mstari wa mbele wakati huu taifa la Kenya linajitahidi katika kudhibiti kuenea kwa viini vya corona, huku kaunti zaidi zikiandikisha maambukizi. Ningependa kuuliza governor na timu yake, they have to pull up their socks. What they are doing is not enough for the people of county. Serikali kiasi imelala. Lakini tunafikiria sasa, kwa sababu tumewapatia pesa leo, leo kuendelea mbele wataweza kununua hizo vitu. So we want to see a general operation that is addressing every other person, because there's no single person with the life of stone. Even the people living in town have lives to be protected. Bunge ya Embu iliweza kupitisha zaidi ya bilioni 7, huku wizara ya afya ikigawiwa milioni 29 ya kupambana na corona. Mwege William, TV 47, Embu.